niingie kwenye utawala bora kwa haraka haraka. Isaac Newton anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Viongozi wowote wale hawakoti kwenye majalala, viongozi huandaliwa. Mwenyekiti mwaka 95 ulikuweko bungeni wewe, alikuweko Mzee Lubelege, Ndasa na James Mbatia kati ya wabunge wote walioko, tulikuwa wanne. Wakati huo tulivyoingia, tulivyokuwa bungeni ukiwa mwanasheria mkuu, viongozi waliandaliwa kwa kupewa semina, kwa kupewa majukumu ya mbunge la kwanza kwa taifa lake, la pili kwa jimbo lake la uchaguzi, la tatu kwa chama chake cha siasa, na la nne kwa dhamira yake binafsi. Sasa hapa bungeni leo hii watu wanachukulia mambo personal kana kwamba issues ni pesa. Sisi tunapita tu tuijenge njia yetu, wanasema great minds discuss ideas. Taifa hili ni letu sote. Na nilibahatika kuongea na mheshimiwa rais kwa mapana sana tu, tukakubaliana taifa hili likiharibika au likia